Mwanangu, nyamaza, utalia mpaka lini mwanangu? Mama. Wapili huyo. Wapili. Alafu mama unaniambia nitalia mpaka lini? Acha nilie. Kwani mimi namkosi? Mimi na nuksi? Mbona maisha yangu yamekuwa hivi kila siku? Mtoto wa pili, alafu mimi nitakuwa sawa? Na mimi nahitaji kuitwa baba. Mimi na mtoto wangu nicheze naye. Lakini kila siku mimi ndo nimekuwa majanga. Kwani kwenye dunia hakuna watu wengine ambao wanaweza kabeba matatizo? Mwenyezi Mungu ananiona tu mimi peke yangu. Kuna watu wengi sana kwenye ulimwengu, lakini eti kila siku mimi tu. Kwa nini? Ni kweli mwanangu, naye apitia, hata mimi najisikia hivyo hivyo. Tena na uchungu. Kwani nilikuwa na matumaini ya kushika mjukuu. Ila mipango ya Mungu huwezi kushindana naye. Hapana. Hapana mama. Mimi sikuelewa hata kidogo. Sidhani kama unapitia uchungu mimi naopitia mimi. Kwa sababu ile ni damu yangu. Mama, huwezi kuelewa. Huwezi kunielewa. Naumia sana. Naumia sana. Na mama, labda mimi nikwambie kitu. Yaani nikija kugundua, nikifanya uchunguzi wangu, nikija kugundua kwamba kuna mtu ambaye anahusika nyuma hili, nakwambia ukweli, mama, damu itamwagika. Damu itamwagika. Siwezi kuvumilia. Hapana. Una kifua mwanangu? Kwa hiyo unayoyatamka mambo mazito haya, unahitaji uwe na kifua? Sikiliza nikwambie mama. Mimi naijua ile familia vizuri. Alafu mimi na wasiwasi sana na ule mzee. Na uhakika yeye ndo anahusika kwenye ile 100%. Tuko pamoja. Hata mimi mwenzio, hisia yangu iko hivyo hivyo. Ila inahitaji uvumilivu. Niachie mimi mwanangu. Mimi nitalishughulikia ili swala. Nikuachie? Niachie mimi mwanangu. Hapana. Ili swala siwezi kulifumbia macho hata kidogo. Mimi naweza kufanya na naweza kulifanya. Mwanangu, mimi mzazi wako, tulia, niachie mimi. Kwani uniamini? Mzazi kwenye damu yangu? Hapana. Wandiba. Rudi.